Moja ya mradi ambao umepata mikopo ni chama cha ushirika cha skimu ya Mombo kule Korogwe. Ni mfano mzuri wa wanufaika wa mikopo ya TADB. Na chama hicho pia kilikopa pembejeo katika benki yetu ya TADB. Baadaye walikopa trekta, baadaye walikopa tena mashine ya kuvuna mpunga, na sasa wamejenga ghala kubwa na wapo katika hatua ya mwisho kupata mashine ya pili ya kukoboa. Huu ni mfano mdogo, na mfano huu umeenda kwenye ushirika. Undeni ushirika mpate mikopo kwa urahisi zaidi. Lakini pia kutokana na mkopo wa TADB, hawa wameweza kuongeza uzalishaji maradufu kutoka tani 1.9 mpaka tani 6 kwa eka moja.